Aki singine ndio dinga yake japo. Ndio gari yake. Ananga TX. Mtakata. Sasa hapo ndio jue nimeenda. Leo sasa hivi haina matoke. Okeni mwende huko. Hapa wengine wote mlango tunafungua. Hii mlango tunafungua. Jeff, hii mlango tunafungua hapa ndani. Haimi. Naona sana. Ndio unakimbiza sana na. Unakimbiza. Kwa round hapa. Hapa iko mashine yote. Polo sasa kwa vizuri. Hapa hata tukivuta nyuma pia tunakuwa na wote hada nimechukua 063. Amwangalie nyuma. Bwana sifiwe. Haleluya. Nataka tuombe ili tuanze ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako wakati huu na dakika ambazo tulikuwa tumetarajia zimefika na zimewadia. Tunaomba baraka kubwa iwe pamoja na sisi na utusaidie kukamilisha ibada hii katika nguvu za Roho Mtakatifu. Uinuliwe na utukuzwe kwa kila mmoja ambaye amefika hapa. Tunawakabidhi wote mikononi mwako na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia ibada hii na hasa kutupatia mtumishi wake. Mimi nimefika saa hii na sijui kama kuna jambo baya limetendeka. Kulingana na nyuso zenu
Hakuna vita. Mnafurahi at least nyumba. Bishop ni mkubwa wa mapasta. Sasa akiwa na nyumba kama hii, mapasta wamefunguliwa njia. Sasa bwana kaa hivi mpaka. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko na subira, tunashukuru Mungu. Na hakuna mtu ako na hasira, wote tumefurahia, ni vile weather inakaa Archbishop. Tushangilie kidogo, tushangilie kidogo Archbishop aone tunafurahi. Asante. So tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya kufungua nyumba hii ya Bishop wetu Michael Waderi, na tunashukuru Bwana kwanza kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a kufika. Amecheleweshwa kidogo na sisi katika mpango wa hapa kwa sababu ya vile weather ilivyokuwa, na tunashukuru. Katikati yetu Archbishop tuko na Bishop mwenye nyumba Bishop Michael Waderi, tuko na askofu wengine wa makanisa mbalimbali, na tunashukuru Mungu mapastors wetu wako hapa. Na wewe mwenyewe umefika. Na dhabihu hii ni wewe ambaye unatuongoza kutoka hapa. Na pia Reverend na madam wa Bishop Ana Waderi yako hapa. Na si ni vizuri? Na tunashukuru Mungu. Thank you. Welcome sir. In Jesus name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Salimiane hewani. Haleluya. Amen. Tumeshukuru Bwana kwa sababu ya tunashukuru Bwana kwa sababu ya muda mzuri ambaye ametupatia tukaweza kuwa hapa kwa gate ya Askofu Waderi. Na wale tulikuwa nao last week part 1 tukifungua nyumba ya Pastor Rahab, niliwaambia kwamba sisi na Askofu Waderi tulianza kuhubiri tukiwa vijana na tumepata nyumba tukiwa wazee. Tukasema msifuate mfano yetu, pata manyumba mapema. Sisi tumeshelewa sana, tuko na nywele nyeupe ndio hati tunafungua hapa. So na nyinyi mjue ya kwamba sisi tulikuwa tunawatengenezea njia, nyinyi mpate rahisi. Sisi tulipata na ushuru. Haleluya. Na wale washirika wote wako hapa ni fursa yenu. Mkikanyanga hii compound ya Askofu Waderi, mwanza ku dream, begin dreaming. You know that your night, once it becomes your day, your dreams will be fulfilled. Josefu kuna wakati alikuwa naota akiwa mkubwa, alafu siku moja usiku wake ukawa ndoto hizo zikawa dera itakuwa mkubwa. Kwa hivyo start dreaming when you come here in Jesus name. Na tumesimama kwa mlango wa kuingia kwa Askofu Waderi, na nimeongea na yeye na nimekuja hapa siku nyingi kuangalia vile anajenga, na ameniambia hapa hakuna deni, hakuna shida, na hakuna mtu anashindana naye. Na hata ikiwaja si kukopa ni kununua, amenunua. Mungu amemjalia wakiwa na Lefred Ann. Na I know the struggles of Bishop Waderi wakati alikuwa hana pesa, mwenye hapa analeta matatizo, and he is a man of faith. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku ya leo kufungua tulikuwa tunang'eng'ana sana mpaka tukasema enough is enough. Hii nyumba imejengwa siku nyingi ya kutosha, ifunguliwe. Na tumekuja kuifungua siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kuona tusichana twingine tukitaka ati tunajisukumia Waderi. Kwa vile wamefanya kazi na miaka nyingi. Tunataka kuvuna mahali hatukupanda. Tuzindwe. Wala tusome Mathayo sura ya 10 mstari wa 12. Mathayo 10 mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 10:12. Nimesema hiyo maneno kwa sababu ninajua wakati yani alisema anataka kuolewa na Bishop Waderi, mimi ndio nilikuwa pastor wao. Nilihurumia ani. Nilikuhurumia. Maana nilijua Waderi na mimi vile tumepitia mioto. Na nikaona ani ako na confidence ya kusema huyo ndiye husband. Lakini sasa ninaona uamuzi wao ulikuwa mzuri. Mungu amewabariki. Na siku yao mvua imenyesha kusema hii ibada imebarikiwa. So nitasomea hii gate neno moja, hii neno litawale hapa kwa gate
ya kwamba hakuna wakati mikora itakuja hapa kwa askofu wa Deli, hakuna wakati ushawi utaletwa hapa, hakuna wakati mhubiri anajifanya wa Mungu na sio wa Mungu atakuja hapa. Kila kitu baya ikikuja hapa inakuwa paralyzed in the name of Jesus. Kila kizuri peke yake ndio kinaingia. Mathayo 10 verse 12 inasema, when, of course nitasomea hii gate na Kiingereza ndio hata international ministers wakikuja wanatembea hapa. When you come into a house, salute it. Haya, to salute nyumba hii ya Wadeli. And if the house is worthy, na kulingana na vile tunaona ni worthy. If the house is worthy, let your peace come upon it. Therefore our peace should come upon this house in the name of Jesus. Hii geti iwe na amani. Ya kwamba askofu akiingia hapa hata ingie na biobio, hata toka na biobio, hapa ni amani. If the house is worthy, let your peace come upon it. But if it is not worthy, let your peace return to you. Na sasa tumeona hii nyumba ni worthy. Na kwa hivyo tunatangaza amani yetu ambayo Mungu ametupatia kwa nyumba hii katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo maneno nitaomba, alafu tumwage mafuta matakatifu mahali hapa na tuingie nyumba ya Bwana na sifa. Amen. Nani anajua kuongoza sifa vizuri? Mtu wa sifa uko? Mtu wa sifa hapo wapi? Tunakuwa na